Habari yako mzee? Habari. Habari mzuri. Unaitwa nani? Naitwa Barnabas Oyaro. Unaitwa? Barnabas Oyaro. Ninaona kifo mbele yako. Tangu nije hapa asubuhi kwa madhabahu, ninaona kifo mbele yako. Naona sanduku, naona watu wakiimba wakisema amekufa na kifua na tumbo. Umetoka pande gani? Natoka Kisii. Umetoka Kisii? Kiamkama. Umewahi kuja hapa? Leo ni safari ya pili nimefika hapa. Leo ni safari ya pili. Nimewahi kutabiria? Bado. Una problem ya tumbo? Na problem ya tumbo? Yeah. Nilishikwa na ugonjwa wa kaswende. Ehe. Tangu wakati huo nimeenda hospitali, sijapata matibabu. Kaswende ndio syphilis. Okay, okay. Ehe. Kwa hivyo nimesunguka na madawa, sijapata nafuu. For how long? From 66. Goja. 1966. From 1966. Ulizaliwa 66 ama ulishikwa na hiyo kaswende 66? Ulishikwa na hiyo ugonjwa 66. Hata sikuwa nimezaliwa. Hata ndugu yangu mkubwa hakuwa amezaliwa, maana ndugu yetu mkubwa ni wa 71. Sasa mzee, nimeona maugonjwa kwako. Nimeona ukiwa umelala kwa sanduku tayari. Nikaona watoto 7 wakilia. Una watoto wangapi? Watoto 8. 8. Wote wako hai? Wako kazini wengine. Wako hai wote? Eh, wako hai. Because nimeona watoto 7 wamesimama kwa sanduku wakilia wakisema ameuawa na tumbo na kifua. Bibi uko na wangapi? Mmoja. Grace ni nani? Grace. Huyo ni mtoto wa anti yangu. Mtoto wa andi yako? Yeah. Huyo andi yako mnasikizana? Eh, yeah, alilea watoto. Ndio nauliza, huyo andi yako unamjua vizuri? Huyo yeah. Andi yako namjua. Mnasikizana? Eh, yeah. Because mahali huyo andi yako ametoka kuna madhabahu ya kichawi. Mahali huyo andi amesaliwa. Okay. Umeelewa vizuri? Andi yako ni upande wa baba yako? Upande wa mama? Upande wa mama. Sasa Mungu ananiambia kabla ibada hii haijaisha, malaika atakuwa amechukua hiyo roho ya maugonjwa na itakuwa imeondoka kwako. Amen. Amen. Na utaleta testimony hapa kwamba kutoka 1966 umepona 2021 mwezi wa 10 tarehe 24. Unapokaa unasikia kuwashwa sana. Sana sana hata sasa. Yes. Hmm. But ibada hii ukikanyanga yale mafuta tu utapona immediately. Yaani hakuna kitu kingine, ukienda Kisii leo utakuwa uko sawa. Asante. Hapa tubahatishi. Hapa tunafanya kitu ambacho tunahakika nacho, maana atufanyi maana tunataka tufanye. Tunafanya maana tunaambiwa tufanye. Na anayetuambia tufanye ni Yesu mwenyewe, na yeye ndio master wa everything. Asante. Asa mzee. Asante aposto. Jitayarishe, maisha yako utapona leo. Jambo la pili? Yes. Mke wangu naye ni mgonjwa sana. Ninaona maugonjwa ya mke wako yalianza alipomaliza kuzaa mtoto wa mwisho. Okay. Yalianza wakati alizaa mtoto wa mwisho. Kuna mama alimtembelea anaitwa Nyamboke. Nyamboke ni nani? Nyamboke ni au ni jirani? Yeah? Jirani. Nyamboke ni jirani? Hatari sana. Sasa kuna mambo siwezi kukuambia live TV. Sawa? Sawa. That's why huwa napenda niwe na one on one sometimes. Kama nitakuwa na one on one on Tuesday and Wednesday. Kwa sababu mambo mengine kama haya jirani yako naweza nikakueleza very deep, but haina haja kwa sababu nimeshakwambia, but ninaweza nikakueleza saidi nikiwa katika meza ya kinabii the way unaweza kufanya na vile unaweza kufanya. Nyamboke ninaona alichukua damu ya mke wako. Alipochukua damu ya mke wako alipojifungua, ninaona ya kwamba nguo mke wako alikuwa anazivaa alipojifungua tu hivi, zingine ako nazo, na hapo ndipo palianza tatizo. Mke wako tumbo yake chini huwa inawaka kama moto. Sawa. Eh?
Sawa. Hapo ni sawa? Hapo ni sawa. Na sometimes anaumwa na kichwa na anaboresha appetite ya kukula chakula. Ana pressure. Yes. So hiyo imeisha pia. Hiyo pia nasikia imeisha. Praise the Lord. Hiyo imeisha kabisa. Na boma yako kwa gate kuliwekwa vitu. Boma yako naona muganga. Nani alete muganga kwako? Ana? Nani alilete muganga kwa boma yako? Muganga. Yes. Naona mtu kwa gate anachimba vitu hapo. Ni nani huyo mtu? Nani alimleta kwako? Siwezi nikajua. Because naona mtu amechimba kwa gate. Gate yako sio gate kubwa. Ilikuwa siku moja kuna nyumba dogo kwa karibu na mlango. Nilipoingia ndani saa 10:30 ya usiku. Mtu akakimbia akafika kwa mlango, akashika mlango tena akarudi mbio. Hiyo ndio wakati niligundua ya kwamba kuna wachawi ambao wananitembelea. Ndio mko nasema mchawi alitembelea mzee. Uleze mwanzo kwa kama mwaitembelewa na mchawi. So naona nyumba tatu. Sijui kama hapo ni kwako. Naona nyumba tatu, moja kubwa, mbili ndogo. Sawa. Hapo ni kwako? Ni kwako. Hapo ni kwako hapo? Ni kwangu. Yeah, hapo kuna kitu. Asante baba. Ngoja, naona njogo. Naona njogoo moja kubwa. Njogoo kuku, njogoo moja kubwa ya maruni hivi. Iko. Iko na kucha kubwa zimepetana hivi. Okay. Ukivika hiyo njogoo uchinje. Ukivika hiyo kuku uchinje. Okay. Ukivika hiyo kuku uchinje. Sawa. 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 Ukichinja hiyo kuku, ule amekuroka, vile hiyo kuku itachinjwa ikufe, naye atakufa kesho yake. Kwa sababu kila ninaona wale wanaokudhuru wako karibu na wanangoja masishi, maana wanajua wamekuweza, lakini hawajui leo tunapasua kioo, utaishi na wao wataondoka. Amen. Sawa mzee? Sawa. Umewahi taka kujiua? Kuna roho inaingia hivyo lakini nakataa. Unasikianga zingine kujiua? Because naona mzee mmoja mumewahi pishania shamba na mtu. Pewe pardon. Mumewahi pishania shamba na mtu. Sana. Problem ya shamba. Kundangania shamba. Iko. Iko. Huyu mzee mfupi. Kuna mzee mfupi mnapishania naye. Shamba. Tunapakana naye. Okay. Huyu anapenda kuvaa kofia. Okay. Sasa. Unajua usijali vile mimi naonanga. Mimi naonanga kama kioo. Nikiongea mimi namuona akitembea huyu mzee. Na huyu mzee ukiwa kwa mboma yako wewe mwenyewe, kwa mboma yako ukisimama hivi, huyu mzee ako pande hii. Sawa. Ako pande hii? Safi. Niachie hiyo. Niachie hiyo. Mimi ndio dawa yao. Sisi nilikuambia sisi ni wale wabaya. Tunaweza kutoka hapa tuende Kitale. Tunaweza kutoka hapa tuende Kisii. Tukiwa hapa hapa tu